Okay, welcome back. Subscribe to my channel. So kuna huu budeng anaitwa Mike Oliver, ni musungu, hati ni musungu. So this mzungu anasemekana amekuwa na imagine more than 15 girls or white ladies. The ladies is inachoma tuite wanawake. Yeye amekuwa na wanawake 15, more than 15 ladies in 1 month. But what inanibamba sana ni ati mtoto wa mama ule, mtoto wa mama demi yake pia sijui inasemekana alikuwa na umu wanaume kwa hizo vitu zao. So umu wanaume ni mse prominent, na in fact akona madoa, but anatumia wanawake, anexpose ma galdem wa Kenya through sex, na anawalipa vizuri. But guys, is that making sense? How can you get more than 15 guys na kuna mse ananyonga? Ai, hiyo ni ngori. But so in fact kuna story fulani na kam ukielekea kuwatch video paka mwisho, kuna story fulani na kam hapo mwisho ya Diana, yenye nasemekana Diana alikuwa na yeye. So ijulikane alikuwa na yeye wapi, but yeye mwenyewe alisema alikuwa na Diana. So this man inasemekana ako positive ako na ukimwi. So ndio hii hapa, hiyo news, amekuwa na 15, more than 15 girls. So Diana, Kelvin Bahati wife, has hit again in the timeline news after the allegation. Yeah, so this man ndio hii hapa amekuwa less more, but inasemekana ako na AIDS na analala na wanawake wa Kenya. So kama ni mwanamke wa Kenya bana, be safe, achana na hii vitu za musungu. Nice clicking.